la magie d'une minute, une ambiance de joie et d'espoir, et d'espoir. Yo yo yo, what's up guys, what's up? Majina naitwa Sam aka Simba Mnyama Mukali. Des fleurs et de l'angoisse, la passion du foot t'emporte. Attention, ça va commencer au stade et à la télé. Allez, allez, allez. Africa, yeah. Oya oh, oya eh. Piko mazoezi tofauti. Unaweza kuja gym siku moja na unafanya nani? Njoo wanaita la lightweight na piko nyingine siku unaenda heavyweight. So njoo maana unakuta siku moja tunanyangula uchuma vidogo na nyingine siku tunaenda heavy. Atuwezi pima tu, atuwezi enda pima shana na watu kama Dani kuvaa. Unaona kitu cha kwanza unapaswa ujue Dani kwanza mwenyewe alimfundisha kuvaa, njoo wenyewe sisi tunaweza lingana nao. Dani anakuja tuko namuona. Anafika pa boys tunampokea tuko namuona. Iko atemeza kagari kaje kana mzimikia. Tukiendelea tutasema ya minga lakini sitaki kule tu. Mimi nakuja hapa hivi tu kwa tu. Alv is the president of upcoming Eastern Mwenyeji by Kelo by Chamshima kutoka Captain Dio Pata. All of that is my nickname. Nice. That's pretty long. It's pretty hot. Yeah. So why do you like it? Why do I like it? Yeah. Because I can come out and hang out with my friends. I was born here in Boise, Idaho. Yep, 15 years ago. Have you ever been friends with somebody from Africa? I have. I've had actually quite a few friends from Africa because I live right next to an apartment complex that houses refugees. We celebrate the best African football. No wahala, definitely. We're gonna see the players.